naanza kuongea naye yule mama, namwambia huyu sasa. Wanapotoka yeye yule anasema kwamba hatutibii vizuri, lakini yeye nani mganga huyu anatibia kama kawaida tu. Sasa mtendaji mfano sana. Changamoto ni lugha. Sikiliza. Ndio hivyo. Changamoto ni lugha. Sikiliza kwanza mama. Mtendaji, kuna zahanati ngapi hapa? Zipo 3. Sasa kwa nini shida imekuja hapa? Kwa sababu zahanati zipo 3. Kwa nini wanamwamikia huyo peke yake? Kuna kama mimi nahitaji wapo. Ndio maana shida ipo, usikatae. Labda kwa kliniki, kwa sababu watu sehemu zingine hawalalamiki, lakini wanakuja hapo wanalalamika. Mheshimiwa, mimi nafikiri kwamba swala hili tunaweza kusema kwamba vijana bado hajasoma mazingira haya yakoje, kiasi kwamba anapelekea kwamba watu wote wanauelewa kama jinsi anavyoelewa yeye. Sasa naona kumbe hawa tunawaongoza au hawa wagonjwa yani hawana uelewa. Wewe inatakiwa kwa mfano kama nilivyokuambia Mheshimiwa Diwani kwamba piga mfano kwa huyu. Kwa nini huyo hawamlalamikia? Kwa nini? Kwa hiyo nenda taratibu. Akija mama muulize. Akishindwa kuongea Kiswahili, si wahudumu wamesema hapo. Unamwambia anasemaje huyu mama? Hebu kwa kauli nzuri tu. Lakini ukiongea ile ya ukali kwamba sasa kama unataka basi naondoka, tayari anajisikia vibaya kwamba sijahudumiwa na kuokewa. Kumbe na wewe uko kwenye utaratibu. Lakini sasa kadri jinsi Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya ODC anahoji haya ili kuweza kusawazisha yale waliosema kwenye vikao na kuyatemea kwamba iga mfano kwa mchaji wako. Ukishaiga mfano kwa mchaji wako, nafikiri mambo yatabadilika taratibu. Wengi tunatuhumiwa kwa mfano watumishi, lakini unapoguswa na wenzako lazima ubadilike na wewe. Isiwe kila leo kwamba ni wewe tu. Kwa nini wewe? Sasa kwa namna nyingine wanaweza kusema kwamba wewe ni tatizo. Sasa na hiyo hatutaki.